Santi, happy day, happy Sabbath. Santi, mnasemaje? Kwa wageni kutoka Dandora, karibu sana. Santi, kuna mgeni mwingine? Hatujambo. Santi. Santi, karibu. Mnasemaje kwa mgeni? Amen. Karibu. Karibu sana. Happy day. Happy Sabbath. Santi, Santi, mnasemaje kwa Mama Damaris? Santi, Mama Damaris anatoa shukrani akisema kwamba mbarikiwa mama ambao mlienda kumuona na ameshinda akiwa mgonjwa, lakini Mungu ni mkubwa, anaendelea kupata nafuu. Mnasemaje? Tuendelee kumuombea anapopata madawa na anapopata nafuu, tuendelee kumuombea. Naomba uwe wasikivu, tuingie kwa matangazo ili sehemu ile tunahusika tuweze kufanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Naye waletea matangazo, naitwa Duke Nyamosi, ni mzee wa kanisa mwaka huu. Tangazo la kwanza ni kwamba pastor wetu yuko sehemu zile za Pamba, kwa hivyo leo anaabudu sehemu zile. Tangazo la pili, tunaambiwa kwamba leo tunamalizia week of women ministry, week of prayer, na siku ya leo ni siku yao. Kwa hivyo tujiandae na tuwe wasikivu ili tusikie Mungu anazungumza nini kupitia kwa wana wa kike. Watashika sehemu ya asubuhi na sehemu ya jioni ili siku iweze kuisha vizuri. Next week tunaambiwa kwamba hatutashiriki huku kanisani kwetu kulingana vile ilipangiliwa na district. Tutakuwa na district convention ama district gathering sehemu zile za main church. So next week washiriki wote tutakuwa main church, hapo ndio tutafanyia ibada ili sote tuchumuike sehemu ile. Na tangazo lingine linasema kwamba wanakamati wote wa makambi leo saa 10 tutakutana pale Central Church ili kuweka mambo sawa kuhusiana na makambi. Hiyo ni saa 10 tunahitajika pale Central Church, wanakamati wote wa makambi. Tangazo lingine ni kwamba all master guide, wale ambao ni master guide na master guide in class na directors wote. Nikisema directors na maanisha Pathfinder na Adventure. Mnaomba leo kukutana pale Central Church. Kuna mkutano saa 9:30. Master guide in class, Pathfinder director na Adventure director. Tunaomba kukutana pale Central Church saa 9:30. Amo week of prayer itaanza mwezi huu tarehe 29 ishe tarehe 5 mwezi wa 7. Wana wa kike wanamalizia leo
tutakuwa na break hapo kidogo kama ya 2 weeks, alafu tena tuingie a more week of prayer tarehe 29 mpaka tarehe 9 mwezi wa 7, na hiyo itafanyika tu vile ya wana wa kike ilifanyika, ndio ya wana wa kiume itafanyika. Kuna tangazo kwamba wana youth wa sub district ya Mariakani watakutana leo saa 8 na watakutana huku Mariakani West kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Wana youth wa sub district ya Mariakani leo saa 8 mnakutana huku Mariakani West ili muweze kuweka mambo sawa. Tarehe 22 mwezi wa 6, ambayo natumai itakuwa next week on Sunday, kutakuwa na mkutano wa wazee wote ambao wanaombwa wakutane pale CCC Coast Central Church, na wakikutana kule wanafaa kwenda na shilingi 500 ambayo itasimamia mambo ya lunch na certificate. So watakuwa na mkutano pale Coast Central Church kwa ajili ya mafunzo, au ni wazee wote, na ni tarehe 22 mwezi wa 6 2025. Naomba niwaletee tangazo inahusiana na harusi, na tangazo hili linakuja leo kwetu mara ya 3 na mara ya mwisho, kwamba tunatangaziwa harusi kati ya ndugu Petuel Oino Nyawachi na dada Leonora Obonyo Nyakoe, ambao wameona ni fema sisi sote tushiriki pamoja nao siku ya kesho sehemu ile ya Mariakani Central Church kwa ajili ya harusi yao. Kwa hivyo tangazo hili linakuja kwetu leo mara ya 3 kwamba wanaenda kuunganishwa, na inasemekana kwamba yeyote ana jambo kuwahusu, ofisi ya wasee iko wazi pamoja na pastor wetu, Pastor Safari, maneno yafike tu hapo kuhusiana na jambo lolote kuwahusu hao wawili. Kwa hivyo kesho Mariakani West, Central na Main, tutakuwa kule Central Church kuanzia asubuhi saa 2 kwa ajili ya kuangalia wawili, na wametualika sote kwa hiyo harusi yao. Kwa hivyo nimeleta tangazo la harusi na nimeunganisha na mwaliko ambao tumepewa kama kanisa, na ikiwa tumealikwa tunaomba tuitikie ili siku yao iweze kuwa siku sawa na siku nzuri kwa ajili yao wawili. Kwa hivyo washiriki wote wa Mariakani West, si mwanamo, si mtoto, si mwana wa kike, si mwana kwaya, mmealikwa nyote muweze kufika sehemu hiyo kwa ajili ya kuwashika mkono hawa. Nitawasimamisha baadaye tuwaone ili waweze kutusalimia, ili tuwe na uhakika kweli kesho tutawaona ama watakuwa wametoroka. Bwana asifiwe. Asante. Naunganisha ili tangazo na tangazo lingine kwamba endapo wewe ni mwana marching squad kwa hiyo harusi yao, unaombwa leo saa 11 uweze kukutana pale kwao nyumbani hapo Railways kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Mwana committee ambaye ni wa harusi na mwana marching squad nyote mnaomba kukutana saa 11 hapo nyumbani kwao ili kuweka mambo sawa. Naomba bwana harusi na bibi harusi wasimame, na kama ni uwezekano waje huku mbele. Bibi harusi yuko? Harusi tunao hatuna? Harusi tunao hatuna? Asante. Bwana harusi na bibi harusi naomba mche huku mbele kabla tujaendelea na matangazo mengine. Naomba mtusalimie. Bwana Yesu asifiwe.
Asante, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuwa mwema kwetu, ametulinda na tumeweza kukutana leo katika nyumba yake. Vile Elda ametangaza, tumewaalika nyote pale Mariakani Central kesho kuanzia saa 3. Si mnaona mambo imeanza tayari? Harusi imeanza. Kila kitu iko tayari. Asante. Si hata picha tutaendelea kutolewa. Asante. Bwana ni mwema na siku sote. Harusi tunayo ama tuna? Ende kao mmoja atatoroka kwa sababu hatujui, siku ni refu. Tunashukuru kwa sababu ya hiyo mtu Kalevisa, na sisi tunashukuru kwa ajili ya kuwa pamoja nasi mtu yote. Ikifika wakati wa mwisho mtuache tukae pamoja mpaka siku ya kesho. Tukiona tumemaliza vyema hii shughuli, tutasema ni asante na chini ya Bwana nipate kupata sifa. Asanteni na tubarikiwe. Mungu aweze kuwa pamoja nanyi. Asante. Kwa hivyo kesho msikose. Tutatoka pale kwa Leonora ama Mr. Betwell. Tutaenda Central. Tutatoka tuende kwa picha. Tutarudi CC. CC kwa wapi? Sio ile ya Mombasa. Hii hapa Mariakani. Ya Mariakani Primary, hapo ndio tutaonana. Tuweze kuangalia kuna pilau, kuna keki. Harusi tunayo hatuna? Asante. Na tumai sehemu hiyo tumemaliza. Na climax yetu ya NRL itakuwa pale main church, na hiyo NRL inaanza kesho. Lakini sasa kwa vile tuna hiyo mambo ya harusi, itaanza rasmi Monday huku kwetu, na ni kuanzia saa 11 mpaka saa 12 vile ilivyo masaa yetu. Alafu mwisho wake ambayo ni climax tutaifanyia sehemu ile ya Mariakani main church. Natumai matangazo yamesikika vizuri ama yamewekwa sawa. Kuna sehemu mbili tutamalizia saa mwisho. Tutamuita Eldarengo asungumzie sehemu ya makambi, baadaye Eldaratemo asungumzie sehemu ya development. Alafu tutatawanyika tu kwa dakika chache, wana wa kike, youth na wana wa kiume. Alafu turudi huku kwa ajili ya kuendelea na ibada. Karibu Elda. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Happy day. Bado naona kuna watu wasalimiki. Mpaka tutakaposalimika sote basi mtakuwa mmeneka huru kuweza kuongea. Happy Sabbath. And a happy day. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Asante na wingi wa furaha kwa sababu Mungu amenipa uzima na siku ya leo kuweza kuruhusu ya kwamba niweza kupatikana zizini mwake kwa ajili ya ibada. Jina la Bwana lipate sifa. Tumealikwa siku ya kesho, ni siku ya kipekee sana. Kwa hiyo usipange kukosa, kwa sababu ukipanga kukosa utauliza jirani ya kwamba siku hiyo ilikuwaje na hutapata uhondo jinsi ulivyo. Ni vyema kwamba upangilie kupatikana ili uweze kuwa shahidi. Siku ya kesho Mr. and Mrs. Bethel Oino watakuwa na exchange vows ya kusema kwamba for better for worse. Na jambo hili linapowekwa mbele lazima liwe na mashahidi, ambaye mashahidi ni sisi ambao tumealikwa. Kwa hiyo ni vizuri upate nafasi ya kuwepo pale kushuhudia wakisema kwa shida kwa raha hadi mauti itakapowatenganisha. Bwana asifiwe. Vile vile nashukuru kwa sababu nimepewa jukumu kubwa. Siku ya kesho mtaona nitakuwa nakaa kama FBI hivi kwa sababu ya ile jukumu ambalo nimepewa, na gari ambayo itakuwa naitumia itakuwa ni ile gari ambayo inatumika hapa nchini kwa kupoteza watu, kwa kuabduct, lakini hii itakuwa inafanya abduction. Itakuwa ina registration number ya kawaida tu, ambayo zile nyingine huwa zinakuwa nyingine hasina registration number, lakini iko nayo, na hiyo ndio itakuwa gari ambayo itakuwa inabeba maharusi, hasa hususan
bibi harusi, na baada ya ndoa kufunganishwa basi itabeba bwana na bibi harusi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kesho kuna uwezekano wa kwamba usione hii sura vizuri kwa sababu nitakuwa ndani ya AC na gari yenyewe ni tinted, ambayo wale ambao wako ndani sisi tuna uwezo wa kuona nje, lakini wale walio nje hawaoni ndani. Kwa hiyo najaribu kuwapatia picha ya kesho jinsi itakavyokuwa. Usikose, patikana pale ili upate ushuhuda. Naomba niingie katika sehemu mbili ambayo ni muhimu. Sabato iliyopita hatukuwepo hapa. Tuliweza kutoka na Elder in Charge, Elder Duke, na kiongozi mwenzangu Triza na msaidizi wangu Elder Gordon, tukienda rally na Elder wetu, first Elder wetu Davis Ratemo, tukiwa pale Umoja Primary ambayo ni Bomb District kwa ajili ya rally ya station. Tulikuwa pale na rally ilikuwa ni nzuri, watoto wetu walifurahi na tukabarikiwa sana na neno la Mungu. Naamini ya kwamba wazazi ambao walitupatia watoto tukaenda nao pale walipata ripoti hiyo ya rally jinsi ilivyokuwa. It was so nice. Changamoto hazikosi. Gari iliyotupeleka kwa sababu ilikuwa ni ramsha za, kulikuwa kuna rush ya mambo ya Idi, wakatupandishia fare mpaka sisi ndio tulitoka wa mwisho kwa venue pale. Tutoka wa mwisho kwa sababu kila gari wakawa wamepandisha fare, na mwisho wa siku tukaona lazima tuje Mariakani, tukaitana kama viongozi, kabidi ile fare ambayo imepanda tuongeze ili tuje na watoto nyumbani. Bwana asifiwe. Naamini ya kwamba kila jambo lilienda sawa na tulipokea baraka. Mwisho naomba kama kiongozi ama mwenyekiti wa kamati ya makambi ya mwaka huu, ambao camp center yetu inajumuisha makanisa matatu, Mariakani Main, Mariakani Central na Mariakani West, niwapatie ripoti na yale yaliyojiri, kwa sababu Sabato ya tarehe 31 tulikuwa pale Mariakani Central. Agenda ilikuwa ni kuweka collection yetu ya camp expense ambayo ilikuwa ni total ya 360,000, ambayo hiyo ilikuwa ni gharama ya kusimamia chakula cha wageni wakati wa makambi. Na tulisema hivi, tulikuwa tumekubaliana kwamba tunapokutana tunafanya one touch, tunamaliza hiyo 360, tunaendelea na mipangilio mingine kungoja hasa date ya makambi, ambayo makambi yetu itaanza tarehe 17 hadi tarehe 25 mwezi wa Agosti mwaka huu, ambao venue ni pale Mariakani Vocational Training. Hapo ndipo itakuwa mahali ambapo Bwana amepachagua tutafanya makambi yetu mwaka huu. Lakini tulipofanya hiyo promotion hatukuweza kufikia goal ile ambayo tulikuwa tumepanga ya 360. Tuliweza kufanikiwa kupata 126,000 ambayo ilikuwa ni cash, na hii ni total ya makanisa yote matatu. Na katika hiyo 126,000 ukiangalia utapata ya kwamba Mariakani West cash tulitoa 18,000. Sasa kuonyesha from 126, kuonyesha wenzetu ndio wamefanya sehemu kubwa zaidi, sisi kama Mariakani West basi tupo nyuma. Na kwa sababu hakuna goli ambayo ilikuwa imegawanywa ya kusema kanisa hili goli yao ni hii na kanisa lingine goli ni hii, hiyo ni kuonyesha kwamba wenzetu wanatuangalia katika hali ambayo si nzuri, kuonyesha kwamba sisi ndo tunavuta nyuma. So tulikuja na mpango, tukasema kila mmoja akijaliwa atoe shilingi 1,000, basi itakuwa imetuwezesha kuweza kukamilisha goli ile. Lakini naona wengi wakawa wamejifichia katika hiyo average, wengine wengi wakawa wanatoa chini ya hiyo, ndipo sasa tuweza kufikia. Tulipokuwa katika kamati hiyo ya makambi, tukatoa mapendekezo, tukasema hivi, viongozi wote not viongozi, washiriki wote wale waliotoa, tutaenda extra mile kufanya top up. Tutaenda extra mile kufanya top up. Alafu kando na top up, wale ambao labda kila wakati ambapo tunapofanya promotion hawakupata nafasi ya kupledge, wapate nafasi nao wa kutoa pledges zao ili tuweze kukamilisha goli hii. Kama tumetoa 126,000, Mariakani West imetoa 18,000. Si unaona bado tuko mbali sana? Si unaona wenzetu wamejitahidi?
licha ya kuwa hatusemi ya kwamba tu wachache, tu wengi kiasi, lakini kama tumetoa 18 ni kuonyesha wenzetu tunawanyanyasa, na haitakuwa ni vizuri, kwa sababu makambi ni yetu sote na tunahitaji kuhusika kikamilifu. Kwa hiyo nilikuwa naomba hivi. Taanza na viongozi wale ni wanakamati wa makambi, church treasurer, church secretary, naomba usimame. Tunafanya top up sasa. Wale ambao watafanya top up wamalize top up ya pledges, ambao tarehe 28 mwezi huu tutakuwa na special offering nyingine ambayo tutakuwa pale Mariakani main church kukamilisha ile deficit, kwa sababu 126 subtract from 360, ile iliyobaki tutakamilisha sabato ya tarehe 28. Na sabato hii imepangwa hivi ya kwamba washiriki wote watabeba shilingi 200 kwa ajili ya kusindikiza hiyo, zile goli zao watakuwa wamemit. Alafu watoto wote tutawaandaa na shilingi 100 kwa sababu kipindi chao itafika wataitwa ili waweze kuparticipate. Washiriki nafikiri tumeelewana kufikia hapo. Sasa hii tunafanya top up. Kama ulitoa ile 1k yako top up, kama ulitoa 500 top up, kwa moyo wa ukunjufu zaidi, kwa sababu unamtolea Mungu, si mwanadamu. Tunataka tufanikishe makambi ya mwaka huu, na tunapofanya hivyo kuna baraka nyingi. Wale waliokuwa sabato ile tulihubiriwa tukaambiwa kwamba wanaohusika katika makambi, basi kuna baraka nyingi, mvua itanyesha kwao, na mvua ni mvua ya baraka. Na kama unahitaji baraka hizo, na kusihi mpendwa, pasipo kusukumwa, wewe fanya top up, na hiyo top up ukifanya, naamini ya kwamba Mungu ataweza kubariki. Mimi nilitoa ile goli ya 1000 na top up tena na 1000. Mnasemaje? Haya, hebu nione wale wanakamati wangu wa makambi. Hebu simameni wanakamati wa makambi, kwa sababu tunaanza na sisi viongozi kama role model. Kama wewe ni committee member, tafadhali simama. Asante. Tuko wengi, wengine labda hawajafika. Haya, tunaenda na hiyo trend. Tukimaliza hiyo alafu tuje na hii. Elder Duke, naona umesongea karibu hapa. 1000. Mnasemaje kwa Elder Duke? Asante. Elder Davis Ratemo, huyo ni team leader. Asante. Amefanya top up nyingine na top up tena na 1000. Mnasemaje? Hata kusema amen ni ngumu jameni. Watu wa Mungu, isiwe hivyo. Nani mwingine? Tuna bibi harusi. Yes. Bibi harusi. Na unajua harusi baada ya kesho kufanyika, hii ni kama relay. Wao ndio watakuwa wameshikilia kijiti, na inatakana mwingine ajitokeze ili wapokeze. Bwana asifiwe. Hatutaki wabaki na hiyo. Hii ni relay. Akishamaliza tu kesho, tunataka tusikie Elder Barisa amekuja na agenda ya kusema kuna mwingine tayari yuko kwa nani, tunashughulika mara moja. Haleluya. Bibi harusi ametop up. Asante sana na 500. Mnasemaje? Asante sana bibi harusi. Najua fedha zinatumika sana katika hii shughuli, lakini ameamua kutopa hapo. Mungu akubariki sana. Kuna mwingine aliyobaki. Haya, tuje kwa washiriki sasa. Inua mkono, karani atafika hapo. Inua mkono juu. Inua tu mkono juu. Inua mkono juu. Kuna mtoto pale. Inua mkono juu jameni wapendwa. Nasema top up. Makambi ni yetu jameni. Tufanye hivyo, tufanye kazi iwe rahisi. Tunapojumuika, hakuna kitu ambacho kina challenge viongozi kama kitu cha jumuiya alafu inaonekana grupu moja inavuta nyuma. Ile huwa inatuembarrass sisi kama viongozi. Leo tunakuwa na meeting, tumetangaziwa hapa, tutakuwa na meeting pale Central Church saa 10. Na tukifika pale tunaulizwa, haya West mmefanya nini? Alafu sasa tunaangaliana. Nimeleta hoja kwenu, alafu mnaniangalia kwa huzuni na kwa huruma mkiwa mna smile. Sasa mimi nifanyaje kama kiongozi jameni? Naomba mnisaidie. Naomba inua mkono tu, fanya top up. Fanya top up ili tusaidiane katika hiyo. Karani uende na kusubiri upite round na round tupate hizo top up. Haya, naomba tusaidie. Ukinua mkono juu, karani atakuja hapo kwako.
Naona kuna consultation zinaendelea. Ni wapi hujaelewa niulize swali kabla niondoke hapa, kwa sababu ni jibu ili ufahamu vizuri zaidi. Ni wapi hujaelewa? Nafikiri tumeelewa, na kama tumeelewa Mungu atusaidie. Yes, Damaris. Ni wapi hujaelewa? Hebu uliza. Umeinua mkono, karani afike. Karani fika kwa Damaris. Asante sana dada Damaris. Mungu akubariki sana. Karani anakuja kwako Damaris. Asante sana Adamu. Asante sana. Asante sana. Nani mwingine? Asante. Fika kwa Damaris hapo. Fika kwa Damaris. Alafu muone Eldabarisa. Muone Eldabarisa. Tunafanya top up. Nafanya top up ya makambi. Nafanya top up ya makambi. Nafanya top up ya makambi. Makambi yetu yanaanza tarehe 17 hadi 25 mwezi wa Agosti. Third week ya mwezi wa Agosti. Hizo ndo date za makambi, na venue itakuwa pale Marekani Vocational Training Center. Hapo ndipo tutajenga vibanda na kufanya makao pale kwa muda wa siku 7. Tutakuwa pale. Kwa hiyo nyote mnakaribishwa. Tuna mgeni mkuu ambaye tulituma surface request yake, anaitwa Pastor George Wandati, na surface request akaona, akasema atakuepo na kila kitu imetayarishwa. Wanenaji wamejitayarisha, wao wako tayari kutuhudumia. Ni sisi tu tupange kuwepo pale ili tuweze kubarikiwa na neno la Mungu. Kwa hiyo naomba ufanye wajibu wako. Fanya wajibu wako kama mshiriki. Alafu tufanye jambo hili kuwa rahisi. Natumai ukiinua mkono utakuwa umenirahisishia kazi. Karani atakuwa amefika pale. Na unajua kazi inaifanya, hakuna kitu cha maana. Sabato ya leo ni ya kipekee. Wewe unaonaje sahihi, alafu jioni unajiona kwa Hope Channel. Wewe unajiona kwa Hope Channel kama mwana Mariakani West. Itakuwa tumepanda kiwango kingine. Haya, washiriki naomba tuzungumze basi. Shida iko wapi? Mbona tumenyamaza tu? Ama tufanye business meeting kidogo, tuseme tunatakaje? Tuseme makambi ya mwaka huu tuachie Central na Main. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Napeana audience kama una kitu ambayo is a burning issue ama ni kitu. Yes Mama Leonora. Siku zote. Asante. Mama nafikiri ameongea ule uzito wa tunapokuwa pale katika ile kamati tunapata. Kwa sababu tunaulizwa maswali ambayo ni mazito, na wakati mwingine tunajibu kwa niaba yenu. Tukisema kwamba tukifika pale kanisani tutaweka kila kitu sawa sawa. So mnanitia wasiwasi hasa tunapozungumza na nyinyi alafu tunanyamaza kimya. Na mkutano huu tunapokuwa nao jioni inakuwa ni mkutano ambao agenda mojawapo ambayo itaanzwa ni kuulizwa kwamba Mariakani West imefikia wapi. Kwa hiyo naomba wenzangu mnishike mkono kama kiongozi ili tufanikishe jambo hili, na tukifanikisha sote tutaona utukufu wa Bwana, kwa sababu kazi ni yake
na kazi hii ametutuma kuweza kuifanya. Hakuna malaika watakuja waifanye pasipo sisi, kwa sababu tuliposikia mwito na tukaja katika zizi hili, basi Mungu ametupatia jukumu la kuweza kufanya. Asanteni wale wote ambao wamehusika katika kutop up na kupledge, wale ambao hawako wamepata nafasi ya kupledge. Nasema Bwana awabariki, Bwana awaangazie nuru yake na wema wake, ya kwamba asiwapungukie, kwa sababu umekuwa na nia ya kutoa, basi Mungu aweze kukujaza maradufu ili tuendelee kusapoti kazi ya Mungu. Bwana aweze kuwabariki. Asante. Asante, na tumai tumewekwa sawa kuhusiana na makambi. Bado tutaendelea kumwona crack kwa ajili ya kunakiri ili tuweze kufanya hiyo top up. Kuna sehemu ya mwisho ya pili kuelekea mwisho, na tumai naenda kuifanya, alafu tutawanyike tu kwa dakika chache turudi kwa mahubiri. Kuna sehemu ndugu Davis Ratemo anatuongoza kwa upande wa development ili tujue tunaendeleaje na tunafaa kufanya nini. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Sabato njema. Asante. Natumai muda umeenda sana, lakini hata hivyo haya yote ambayo tunafanya ni kwa ajili ya utendaji kazi hii. Nimeweza kuja hapa kwa niaba ya development, na nataka niwashukuru sana mwanzo kwa sababu ya ile bidii na kujitoa ambao tumeweza kujitoa kwa ajili ya plot yetu. Tunajua kwamba tulikuwa na balance katika plot yetu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ile balance tuliweza kufanya namna gani? Tuweza kumaliza. Tuko pamoja. Sasa lakini ili tuweze kufaulu katika kulipa ile balance tulikuwa nayo ya plot, hivyo ni wakati nataka kwenda straight to the point kwa ajili ya muda, ni kwamba tuliweza kusaidiwa. Tuliweza kupata mfadhili akatusaidia, na katika ile balance ambayo imebaki ili tuweze kuwa sawa kabisa katika sehemu hiyo ni 33,033. Tukipata hiyo tutaweza kuclear ile balance kwa yule mfadhili ambaye aliweza kutusaidia, ili kwamba from there we'll be free kwa ajili ya kuweza kuendelea na kazi. Na unajua wakati mwingine haileti picha nzuri wakati kanisa inadaiwa. Tuko pamoja lakini ama niko peke yangu? Tuko pamoja. Nimesema kwamba haileti picha nzuri wakati kanisa inafanya namna gani? Inadaiwa. Ni vizuri tukiwa kama tumemaliza madeni yote, hatuna deni lolote, inakuwa ni vizuri hivyo. Na kwa sababu hiyo kuna zile ahadi ambazo tuliweza kuweka mbeleni za development, tukawekeana goal. Wengi walimaliza, hata wengine wakasurpass. Mbarikiwe sana kwa hilo. Lakini hapo kuna bado sisi wengine hatujafika ile kiwango chetu ambao tulikuwa tumeahidiana. Na kwa sababu hiyo, sababu tumefanya promotion nyingi sahihi, nilikuwa naomba hivi. Sababu katika hiyo balance ambao tunahitaji ya 33,000, watoto mko na kelele. Aniela na Babito mko na kelele. Katika hiyo ambao tunadaiwa ya 33,000, tumeweza kupewa grace period mpaka mwisho wa mwezi huu. Na kutoka sasa, labda kwa kuuliza ama kuhesabu, tuko na sabato ngapi ili tuweze kumaliza mwezi huu? Ama siku ngapi kwa ufupi, so that we come to the end of June? Yes. Zikienda sana ni 2 weeks. So nilikuwa naomba hivi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sababu sote tuna imani kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Pale mahali ambapo ametutoa
Na hiyo sehemu ambayo imebaki, hii ni sehemu tu saa zingine tunaweza sema ni mswaki. Licha ya kwamba mambo ni mengi yamekuja ambayo yanahitaji fedha, lakini pia ni vizuri tuweze kuweka mambo yetu yaweze kuwa sawa. Na kama kawaida vile ninavyosema kwamba mambo haya ni yetu na mwisho lazima tufanye namna gani? Tuyafanye, na ni sisi. So I want to make a very humble request kwamba katika zile pledges ambazo tuliweka, wakati tunaangalia bado ni wengi ambao hatujaweza kufikia pale, tafadhali Mungu aweze kutuneemesha kwamba zile ahadi tukitimiza tu tutaweza kumaliza deni hili, na pia kuna mambo mengine ambayo tunaweza kuweza kupata kutoka kwa hizo kwa ajili ya utendaji kazi katika nyumba ya Bwana. So tunaweza kumuona Clark yako na hiyo list. Sitaki kusoma sababu tunajua sote mahali ambapo tumefika, na waomba tu tafadhali between next week and the other week, sababu vile Elda ametutangazia sabato ijayo tutakuwa pale main church, tujaribu sana tuweze kuja na hizo fedha. Na pia kama utapata hiyo fedha before then, namba ya treasurer tunayo, tunaisukuma pale ili kwamba tuweze kuhakikisha kwamba we are at the position of clearing the 33,000 by the end of this month. Amen. Labda kuna mtu kuna swali ama jambo la kuongeza katika hilo. So ukiona ujumbe ukikuja kwako as a reminder, tafadhali labda uende kuna mwingine aliweka ahadi na amesahau, we are going to make or to send SMSs as a reminder please. Ukiona tutaweka hata namba ya treasurer hapo na mambo itaweza kuenda sawa. Asante. Asante. Tunaomba wana wa kike dakika 5 hapa, wana wa kiume tusonge pale nyuma dakika 5, alafu turudi kwa ibada. Tuamini na tuombe. Tunashukuru Mungu umetulinda kufika masaa haya. Matangazo yamekuja kwetu, tufanye kulingana na mapenzi yako. Na kama kuna sehemu tumeenda kinyume, tunaomba msamaha. Tuongoze utulinde program zote za siku siende kulingana na mapenzi yako. Na hata katika ibada tunapokuabudu, tukuabudu kwa njia ya kweli, tunapongoja kurudi kwako mara pili. Kupitia kwa jina la Kristo tumeamini na kuomba. Amen. Asante. Viongozi tuza wakati, wana wa kike, wana wa kiume na wana youth. Viongozi tulinde wakati. Tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Mwana msifu dunia sikia, msifu watu wafurahi, na uje kwa Baba kwa Yesu mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Number 68. Wimbo number 68. Umtete Mungu duniani. Si. Umtete Mungu duniani, ijapo pepo kali za vuma, mwambani pekee pana nguvu, dhambi ikilemea. Tusimame imara katika mwamba wa Kristo pekee, ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetea kibidii kwa moyo mnyovu wa imani,
mwambani pekee utashinda wingi wa upotovu. Tusimame imara katika mwamba wa Kristo pekee, ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetee kweli itadumu, ijapo kawia itashinda, mwambani pekee panara yaishapo tufani. Tusimame imara katika mwamba wa Kristo pekee, ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Tuamini na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, muumba mbingu na nchi, tunalishukuru na kuliinua jina lako, maana wewe ni Mungu mkuu usiyeshindwa na lolote. Katika Kristo Yesu tunakushukuru, umetuwezesha katika uimbaji. Tunapoingia katika ibada kuu, tuomba Roho Mtakatifu tupe usikivu mwema. Mwenyezi Mungu, Roho Mtakatifu atuongoze, na ni katika Kristo Yesu tunashukuru, kuomba na kuamini. Tusimame. Nyamaza, tuimba. Nyamaza, nyamaza, pawe kimya tu. Nyamaza, nyamaza, upewe neno. Tembea kwa pole, Bwana yu hapa. Tembea kwa pole, anatuvuta. Amen. Sifu Mungu, tuimbe. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote wajuu pia sifuni. Baba, Mwana naye Roho. Amen. Tunaomba. Uliyeziumba mbingu na nchi, jina lako lipewe sifa sana majira haya. Tunaalika Roho Mtakatifu akaweze kutamalaki hapa tokea mwanzo hadi mwisho, ni kwa Yesu Kristo ambaye ni Bwana na mwombezi wetu. Happy Sabbath. Sabato njema. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana raha leo? Tuone kwa mkono. Tunapaswa kuwa na raha hasa siku hii takatifu ya Sabato. Tunashukuru Mungu ameweza kutulinda the whole week tangu last week. Umepitia milima na mabonde, tumepitia mambo mengi, lakini tunashukuru Mungu siku hii ya leo tumefika sote, tuko wazima, tunasema ni asante. Kwa majina naitwa Berry Lakinyi, kiongozi wa Women Ministry. Mnavyojua leo ni siku ya
women ministry, na hata ukiangalia ni women ministry ndio wako hapo. Baadhi wetu hapa wako na uniform. So siku leo ni yetu na tunashukuru Mungu kwa kuwa ametuwezesha tukafika siku ya leo. Nitachukua upande wa makaribisho, na kabla nikuja hapa mbele nitaweza kuomba kama pengine kuna yeyote akukaribishwa alifika baada ya elder kufanya makaribisho aweze kusimama. Mgeni yeyote ama yule ambaye amekosa kuja muda mrefu ana salamu, pengine wakati huu ni wako. Kama mtu kama huyo yuko, naona karibu mama. Nakupasa sauti nyingine kweli. Karibu tusalimie. Hatujambo. Karibu sana mama. Wangapi wanamkaribisha mama? Ametoka mbali, unajua amepita counties ngapi ndiye afike huku Kwale jamani. Umekaribishwa sana mama na jisi katika mguu wa Yesu. Bila kupoteza muda, kwa niaba ya Adventurers, mmoja simame atusalimie. Kwa niaba ya Adventurers. Tuko na Adventure? Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Asante sana Niela. Kwa niaba ya Pathfinders, happy day. Happy Sabbath. Karibu brother. Kwa niaba ya Ambassadors, wananiangalia tu. Ambassadors, praise God, amen. Praise God, hallelujah. Praise God, amen. Amen. Asante. Kwa niaba ya Ambassadors ametusalimia. Kwa niaba ya youth, tuko na youth hapa. Kule nyuma wanaona wako base. Happy day. Happy Sabbath. Asante sana dada Juliet. Kwa niaba ya AMO, kwa niaba ya Adventist Men, Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe. Amen. Asante sana. Alikuwa na homa kidogo. Tunashukuru Mungu ameweza kufika. Tunashukuru sana. Kwa niaba ya Women Ministry nitachagua wawili. Mmoja dada Damaris tusalimie kwa niaba ya Women Ministry. Happy Sabbath. Happy day. Amen. Ubarikiwe sana. Kwa wale wako kwa wall ya Women Ministry, muliona katikati ya wiki tuliweza kuenda huduma kwa Mama Damaris, akatusomea Biblia yao. Haina maandishi lakini aliweza kusoma the whole chapter. Ubarikiwe sana. Kwa mwingine ningependa dada Grace tusalimie kwa niaba ya wamama pia. Dada Grace. Happy day. Happy Sabbath. Hao ni wamama wa nguvu sana na uwezi jua wako kanisani. Nyote mmekaribishwa sana katika kanisa Sabato ya leo, na straight nitakuja hapa mbele. The other side we have dada there, simama utusalimie na utuambie unaitwa nani. Tutafika hapa tufanye exercise. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Kwa majina naitwa Josephine Mukera, mmoja wa wahudumu wa siku ya leo. Karibu sana dada. Mwingine tusalimie. We are happy today, so happy. In Jesus' name I am happy, because He has taken away my sins away. I am happy, so happy today. Tuko na furaha. Asante, karibuni sana kwenye Sabato ya leo. Kwa majina ni Dina Kerubo. Asante sana Dina, na natumai nyote mmewakaribisha hao. Kwa anayemfuata atatuevia tu, masaa yake ikifika atatuambia anaitwa nani na anatoka wapi na amekuja kufanya nini.
huyu dada ambaye alichaguliwa na Roho Mtakatifu aweze kutuongoza katika siku hii ya leo. Atajitambulisha wakati wake ukifika. Kwa sasa naomba just wave. Asante sana na amekaribishwa. Na kuna watu pia wanatuangalia live. Inaitwa live streaming. Kuna watu wanatuona kutoka sehemu za Kisii County, na ningependa pia nyinyi you just wave to the camera ukisalimia wale wako Kisii. Wanawaona, usijali, just wave the other side. Tunakaribisha watu wote wa Kisii. Mmekaribishwa sana Sabato ya leo, na leo ni siku ya Women Ministry Mariakani West. Nyote mmekaribishwa sana katika Sabato hii yetu ya leo, pale popote wanatuangalia. Na bila kupoteza muda, asante sana kwa masaa hayo, na nyote mmekaribishwa katika Sabato ya leo. Masaa haya tunaenda kuchukua Biblia zetu takatifu. Tuweze kwenda katika kitabu cha Waefeso 2:10. Waefeso ni 2:10. Ni wangapi wamefika huko? Naomba kusoma. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Narudia, maana tu katika kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Tubarikiwe zote. Hapo naomba tuweze kusimama na nyimbo zetu. Song number 10. Wale waimbaji wetu makoristers tuongoze. Tusimame bila kupoteza muda. Tusimame mara moja tu tayari. Wimbo number 10. Kristo wa neema yote. Tuimbe. Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu. Mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Shukuru sana Bwana aniwezesha huku, salama aniongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi ni mkubwa wa neema daima. Ukipata nafasi, jaribu upige magoti. Kama uwezi ama umebeba mtoto, haya. Lakini kama una nafasi tuweze kupiga magoti tupate sala. Tuamini na tuombe. Mtakatifu Mungu wetu ishie mahali pa juu, tunakuja mbele zako tena wakati huu Mungu, tukiwa na wingi wa shukrani. Tunasema ni asante kwa ajili ya uhai Mungu. Umetuwezesha Mungu siku ya leo tukafika mahali hapa sote tukiwa wazima. Tunasema ni asante. Sisi sio
hatushindi wale ambao hawajaweza kuona siku ya leo Jehova. Kuna watu hata wamelazwa pale hospitalini Mungu, na sisi umetupea afya, umetupea nguvu, tumeweza kufika hapa, tunasema ni asante. Mungu kwa njia ya kipekee na ikabidhi siku hii Sabato takatifu mkononi mwako Jehova. Zile program zote tuko nazo Jehova tunaiweka mkononi mwako Jehova, na mweka hata mnenaji mkononi mwako, uweze kumuongoza Jehova, uweze kumjaza na Roho wako Mtakatifu Mungu, yale atakayotuletea yawe ni ya manufaa kwetu. Mungu zaidi ya yote Jehova, kumbuka wale ambao wahisi vyema Jehova mwilini mwao Jehova. Kuna mtu masaa haya anapigania maisha yake katika chumba cha ICU. Mungu nakuomba uweze kumuokoa mtu yule Jehova. Kuna wengi Jehova hatuwezi kuwataja, lakini Mungu nakuomba uweze kutuma Roho wako Mtakatifu Jehova, mkono wako wa uponyaji Jehova uweze kunyoosha kwao wakapate uponyaji Mungu wa ajabu. Kuna wale ambao Jehova wanaoko safarini wakienda sehemu mbalimbali Mungu uweze kuwaongoza waweze kufika salama Jehova popote pale wanaenda. Mungu tazama kuna watu wamehukumiwa hata kwa majela bila makosa. Mungu nakuomba uweze kuwa mtetezi wao Mungu. Jehova kuna watu wako Jehova wanapitia changamoto tofauti Jehova, kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo imejaa changamoto. Mungu tunakimbilia kwako, uweze kuwa upande wetu Jehova, uweze kututetea Mungu. Tazama nchi yetu ya Kenya Jehova, tunapitia hali ngumu Jehova ya kisiasa. Wale politicians wetu wote, viongozi wote wale tuliowachagua Mungu naweka mkononi mwako, uweze kuwaongoza Jehova, kuanzia mkuu Jehova, president ambaye ni president wa hii nchi yetu. Mungu namweka mkononi mwako Jehova, uweze kumpa hekima zaidi ya kutuongoza Jehova na kutulinda Mungu. Jehova tazama kuna family tofauti wanalilia Jehova haki. Mungu ile familia ya Ojwang Mungu naweza kuitambua Jehova na kutamka Jehova masaa haya uweze kuwasaidia Mungu wanapotafuta haki kwa mtoto wao. Jehova kuna wengi ambao hatujapata kujua Mungu, uweze kuwaongoza Jehova na pia kuwa upande wao Jehova wanapotafuta haki Mungu, uweze kuwaongoza na kuwasaidia Jehova. Mungu tazama kanisa hili letu la Kiadventista kote ulimwenguni Jehova, uweze kuongoza viongozi wetu Jehova, na hata siku hii ya leo ya Women Ministry Jehova, huduma inapoenda kote katika kanisa yetu Jehova, Mungu uweze kuongoza ibada iweze ikaisha salama jioni Mungu. Tazama Jehova hapa kuna wenye hawajaweza kufika kwa ajili ya mambo tofauti Jehova, uweze kuwasaidia na kuwalinda popote walipo Jehova. Siku nyingine Jehova uweze kupata kufika katika ibada yako na tuweze kushiriki pamoja. Mungu tazama siku ya kesho tuna hii harusi Jehova, na kabidhi hii jambo mkononi mwako Jehova, uweze kutangulia na kuiongoza Mungu. Itakapoisha salama Jehova, tutasema ni asante, maana ulisema tuanze jambo lolote na wewe ili iweze kufaulu. Mungu na wakabidhi mkononi mwako uweze kuwaongoza. Tazama hapa kanisani kwetu tuna project tofauti Jehova, ikiwemo ya development Mungu, tunazidi kujiweka mkononi mwako, tufungulie njia Jehova. Tunapotafuta fedha Mungu uweze kuwa upande wetu, tutetee Jehova. Zaidi ya yote tusamee makosa yetu Mungu, sisi ni wanadamu tu wadhaifu, tunaanguka hapa na pale Mungu. Naomba ushike mkono wetu Jehova, uweze kutusamea makosa yetu. Tunapoenda katika hii safari ya imani Mungu, zidi kutupea nguvu Jehova na utujaze na Roho Mtakatifu. Siku ya leo ishe salama Mungu, na yote tunaweka mkononi mwako, iende kulingana na mapenzi yako. Nimeomba nikiamini katika jina kuu la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Ni wakati wa saka na sadaka, wahusika waweze kutusaidia kusanya fedha hizo. Halafu hapo wana wa kike wakubwa kwa wadogo muweze kuchapa mbele kwa wimbo. Wana wa kike wakubwa kwa wadogo muje kwa wimbo tunaposanya saka na sadaka. Fanya haraka, muda ni mfupi, tusichikokote. Wa mama tuungane, wa mama tuungane, nimewi
Isa Yesu kuja kutuchukua, tumalize kazi, tumalize kazi. Ni nini mbaya? Tusimame zote, wa mama kwa watoto pia wasichana. Njooni tukaimbe. Siku ni yetu, wacha tuifurahie. Watoto tuungane, watoto tuungane, tumekawiza Yesu kuja kutuchukua, tumalize kazi, tumalize kazi. Tusimame. O sasa tuimbe. Mali yako sasa Bwana tutatoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji. Amin. Tuombe. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa kutuwezesha kukutolea saka na sadaka. Bariki kazi ya mikono yetu, na yule ambaye hakuweza wakati mwingine apate na yaweze kukutolea.
ni ibada takatifu ambayo inatufaa zote tuweze kuifanya. Katika Kristo tunaomba na kuamini. Tuketi. Tunaendelea. Tunaita kwaya for a special item. Kwaya kukaribisha mhudumu. Wana kwaya tuinuke zote tuweze kukaribisha mhudumu. Msamaha ni jambo muhimu maishani mwa Mkristo. Nasemaje washiriki? Sisi pia tunaambiwa kwamba tukaweze kuwa kama msichana Nancy. Ni mara ngapi sisi tunamuomba Mungu tukiwa na shida zetu, tukiwa na matatizo mbalimbali, maybe ni magonjwa ama ni hali nzuri. Unaomba Mungu akaweze kukutendea. Na je, baada ya kwamba Mungu ameweza kukutendea, huwa unafanya nini kwa Mungu? Unamrudishia Mungu shukrani vipi? Unashindwa hata kuenda kumwambia Mungu asante, kuomba tu mwambie Mungu nashukuru kwa sababu umeniokoa hapa, umeniponya kama ni ugonjwa ama umenitoa mahali hapa ambao ni pagumu. Unashindwa. Lakini tunaambiwa ya kwamba Nancy yeye aliweza kumshukuru Mungu na akasema nataka nitoe vyote ambavyo niko navyo nikaweze kumfanyia kazi. Hivyo basi leo tunaambiwa katika kitabu cha Ephesians 2:10 ya kwamba sisi ni viumbe speciali ambao tumeumbwa na Mungu ili tukaweze kumfanyia kazi. Je, tunamfanyia kazi? Na kama hatumfanyii kazi, tujitoe leo tukaweze kumfanyia kazi. Na Mungu ataweza kutubariki. Tukimalizia hapo, naambiwa ya kwamba tunaambiwa tukaweze kusoma Exodus 33 verse 14. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Amen. Baada ya kukubali Kristo aweze kutawala maisha yako, tunaambiwa ya kwamba uso wako utaenda pamoja naye, naye atakupatia raha. Hivyo basi ni jukumu langu, ni jukumu lako tukaweze kutoa maisha yetu kwake ili tukaweze kupata matamanio ya mioyo yetu. Maana kuko na vitu vingi ambavyo vinaweza kuzuia matamanio ya mioyo yetu kwa sababu tumekataa kumfanyia Mungu kazi. Tunaambiwa ya kwamba tukaweze kumfanyia Mungu kazi ile ambayo aliweza kutuandalia. Aliweza kutuandalia kazi njema tukaweze kuitenda. Ndiposa aliweza kutuumba sisi kama viumbe speciali kuliko viumbe vyote. Ukiangalia katika creation unapata ya kwamba Mungu aliweza kuumba hivyo vyote, lakini alipofika siku ya 6 alipoumba mwanadamu, akaona kwamba vitu vyote ni sawa.
na akaweza kuumba mwanadamu ambaye ni mfano wake ili akaweze kutenda kazi yake. Hivyo basi tukaweze kujitoa kwa kazi ya Mungu ili tukaweze kumtendea kazi ili hata atakapokuja tukaweze kuwa na nafasi katika kiti chake cha rehema. Mnasemaje washiriki? Baada ya hayo tukaweze kuita Roho Mtakatifu akaweze kutawala maisha yetu ili tukaweze kupata matamanio ya mioyo yetu kwa njia ya kumtendea kazi. Tukaweze kufunga na wimbo namba 41. Tusimame na wimbo namba 41. Chorister. Roho Mtakatifu, tuimbe. Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na sala, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Naambiwa kwamba siku zetu zimekwisha katika wimbo, lakini tunatumaini mbingu ikaweze kutuokoa. Hivyo basi najua kwamba Roho Mtakatifu tunapomwalika katika maisha yetu ataweza kutuongoza katika njia za haki na tutaweza kuweza kumfanyia Mungu kazi ili tukaweze kukubalika mbele za uso wake. Naalika Elda akaweze kutufungia kwa ombi. Elda yoyote akuje mbele atufungie kwa ombi. Tuamini na tuombe. Our loving and gracious Father in heaven, we come unto this afternoon with grace, praise and thanks for the day and the blessings that you given unto us. Thank you for the speaker who has brought a timely word unto us, that it's not unless we abide in you, that's when we'll be at the position of bearing the fruits. So in a special way, Father, we invite the Holy Spirit to be in the midst of our lives, for He'll teach us and guide us and show us the way and live the life that you feel that is good for us to live. As we are going to break for lunch, we invite your presence to be with us, and the programs of the afternoon, we commit them unto our able hands, Father, so that you guide us all through, and when we shall see the day, the end of the day today, glory be upon your holy name. This is our prayer in Jesus' name. Amen.
tupendane, ndiyo amri kuu Yesu anatuachia. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu anatuachia. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu anatuachia.